Nilikutana na officer in charge, nikamuomba nikubalie nifike hapa tukue na sherehe ya mwaka mpya, kwa sababu nimekuwa rais alinipatia ruhusa kutoka tariki 20 nikuja nyumbani nipumzike kidogo, nikipata nafasi ya kuongea na majirani, mashemeji, marafiki zangu na watu ya nyumbani. Na nilikuwa pale nyumbani, nimekutana na wamama, wamekuja hapo Christmas, tumekula pamoja. Tariki 24 wakakuja watu wengi karibu 5,000. Hapo baadaye nikakuwa na watoto, wakakuja hapo tukacheza. Alafu tariki 27 nikaita vijana karibu 8,000. Sasa nikaambia officer in charge, hii watu wangu wa Kingongo wanaweza kubaliwa kuja hapa nyumbani wakule? Akaniambia haiwezekani. Akaniambia nyinyi kutoka hapa lazima kuwe na production order. Sasa nikaona it is easier for me to come. Nimwambia mkuje, akakuwa mgumu, akaifanya very difficult. Ikasemekana nyinyi kutoka hapa ni process, si ndio? So mimi nikamwambia tariki 1 akinikubalia nikuje hapa tukue na service ambayo imeongozwa na mke wangu Pastor Dorcas, na pia nimeandaa chakula ya mchana tukule pamoja. Si mngeta tukule pamoja? Tumepika vizuri, tumepika chapati, tumepika kuku, tumepika nyama, tumepika pilau. Unajua siku nyingine nilisema sisi wa Afrika hasa wa eneo hili tukikaa kuongea tunaongeaga tukikula, si ndio? Na sherehe ya kukula ni kitu imekubalika katika jamii yetu. So nilikuwa nimesema kabla rais hajachaguliwa, akichaguliwa tutaketi pale kwake kuongea tukikula vizuri. Au watu ya magazeti wakanikemea wakifikiria ati hiyo ni kitu baya watu kukula. Lakini kwa sababu wengine wale watu ya social media na watu ya hawaelewi, it is our tradition for people to eat as they speak, si ndio? So lazima tumekuja hapa kuzungumza tukikula pamoja kwa sababu ni wakati ya Christmas, si ndio? Pia sikukuja mkono mtupu kwa sababu officer in charge nilieleza zile shida siko hapa, na mimi nikaona nikija siwezi kuja mkono mtupu. Lazima pia nijaribu kurekebisha maisha yenu kidogo, ifae kidogo. Kwa sababu vile nyinyi mnaishi hapa mimi naelewa kidogo. Mimi naelewa kidogo hii maneno ya kufungiwa, kushikwa, hiyo mimi naelewa. Sio unajua? Unajua siku tulikuwa tunatafuta uongozi, walinihangaisha mimi sana kwa sababu ya kumuunga Rais William Ruto mkono. Sio unajua? Na hiyo maneno Pastor Dorcas unasema ya kuwekelewa inakuweko, it is not. Iko wale wamefanya makosa na iko ya kuwekelewa. That is true. Sasa mimi walikuwa wananitisha, wewe usipoachana na William Ruto tutakufunga, tutakutafutia makosa mpaka uende jela, si ndio? Walikuwa wananishika Friday, wanawanchilia mimi Monday. Lakini mimi nakaa ngumu. Mimi nakaa ngumu kama hiyo watu ya maximum. Sijui na kuna mimi nakaa ngumu. Sasa mimi nikaambia hao sisi hatuwezi tishwa. Mwanaume anakufa safari ngapi? Na hii jela ni ya wanaume na wanawake. Ni ya kuingia na kufanya nini? Kwa hivyo si ati maisha yenu imefika mwisho. No, it's just a process, a journey. Na maisha ya kijana kwanza, mtoto ya kijana, maisha mama wanawaka hene mwabato kumana wagashi ya robinya ya yakua kadivyo wewe mwe ya mwe muji papia nguvu. The fact that you are here does not mean that you have been condemned to nothing, to death. This is just a challenge in life, and I want you to be positive about it. Vile pastor amehubiri, mkuwe na imani. Wale ambao walifungwa na wamefanya makosa wabadilike, si ndio? Wale ambao waliwekelewa, Mungu asaidie apili zao siende through, waende nyumbani, si ndio? Wale ambao walifanya makosa, you re-examine yourself, you become a better person, si ndio? Kwa sababu pia kuna wale wamekosa, wacha tukubaliane, si ndio? Hata nyinyi mnajua kuna wale pia kwa roho wanajua, hata kama wanasema ni kuwekelewa, kwa roho wanajua hapa walipotea hapa na pale.
lakini hii pahali ni ya kurekebishwa. So mimi watu mtu walikuwa anaitwa Kinoti. He was a very notorious man. Na sisi tulimsamehe. Akanibagia makesi chungu nzima. Akasema mimi nilikuwa na pesa yangu. Akasema pesa yangu 12.4 billion nimeiba. Akiulizwa ameiba kwa nani? Hakuna mlalamishi. Nani aliona akiiba? Hakuna. Kuna benki mtu alivuja? Hakuna benki imevujwa. Kuna mtu alipatikana na pastora? Hii mtu hakuna. Lakini ni mwizi. Wanasema hii mtu wewe funga tu kwanza. Atatolewa na appeal huko mbele. Sasa wanasukuma magistrate, wanamwekelea bunduki kwa kichwa. Ati ndio anifunge mwaka 50. Unasikia? Sasa magistrate aliona hii kesi ya kuna, akaweka siku ya kusikizwa ni baada ya uchaguzi. Nipigie makofi. na wale watu ya DPP na DCI kwa sababu walijua pia ni kuwekelewa, hata hao wakasema isikizwe baada ya nini? Ya uchaguzi. Sasa tukazungukana na hii watu. Sasa kampeni kifanywa hapa Nyeri. Huyu mzee ya kitendawili akakuja hapa Nyeri. Si mnajua ile mzee ya kulala? Mnamfahamu? Alikuwa ameambiwa ati amepanda mlima akakuja hapa Nyeri. Sasa akiwa juu ya gari akasema huyu gani huyu? Tukichukua tutafunga. Atafunga jela kuvia huko. Unasikia? Sasa watu wakasema bwana huyu ni mtoto wetu. Huyu Regadi ni mtoto wetu, msifunge, hatuwezi kubali, ndio tunataka. Sasa mjumbe mmoja anaitwa Kanini Kega, rafiki yangu, akasema huyu Regadi mnapenda, kama mnapenda ni sawa, tukichukua tutamfunga hapa Kengolo ndio mkue mkimletea uji. Sasa vile walisema nitafungwa hapa ndio nimekuja kuonana na nyinyi. Kwa sababu sasa kama walichukua serikali si wangeniendelea wanifunge. Si hata tumekuja kutembelewa pamoja. Sasa nikaona mimi vile niko nje, wacha nikuje nitembee. Mnataka nikuje nikiwa kutembea hapa? I want to encourage you. President William Ruto and his government wameweka mikakati kabambe ya marekebisho katika our facilities. Tukuje hapa tubadilike mambo ya ukulima, mambo ya manufacturing, mambo ya kutengeneza magari, mambo ya furniture, mambo ya courses. Ya kwamba ukitoka hapa uende uanze maisha upya ukiwa na kosi yako. Na mimi nataka muweke bidii. Mtaweka bidii? Nataka muweke bidii. Na vile PS amesema tutasaidiana. For me hapa mko na 88 acres. Na tumeongea hapa kwa ofisi, kuna mkutano nitaalika, tupange vile mnaweza pata maji ya irrigation. Tuweke ukulima hapa, hii jera ya Nyeri. To produce enough food for consumption here, to supply Gachagua Police College na hii hospitali yote iko hapa. Na hapo mnaendelea to learn new farming techniques. Ndio mkirudi nyumbani, kwa sababu si mtarudi tu. Mtarudi nyumbani. Wengine ni miaka kidogo, wengine mkae, wengine pole, mtarudi nyumbani. Mkitoka hapa mnatoka mtu akiwa na kosi yake. Juzi tukiwa correctional day, iko mtu alikuwa amefungwa mwaka 7, amekuja hapo, sasa ni veterinary doctor. Mwingine alikuja alikuwa amefungwa pale Shimolatewa Booster Institution, ako 3rd year university pale JKU Kata akisoma engineering. We have seen many people ambao wamefungwa na wametoka huko wakiwa na course. And I want to encourage you. Mujaribu zile courses ziko, ile nafasi imepatwa, muweze kupata kitu ya kutoka nayo hapa. So that hata ukitoka hapa unasema hii it was a small accident, lakini iko kitu mimi nimetoka na nini? Usitoke hapa bure. Tumekubaliana? Kwa sababu hiyo muda unakaa hapa ni mzuri utoke na kitu. Again, officer in charge aliniambia hapa, nyinyi ni watu wazuri, you are of good behavior, mjipigie makofi. Hata alikuwa amesema tutakutana watu ya maximum kando na watu ya medium, hatuwezi weka hao pamoja. Sasa naona nyinyi wote mko pamoja mpaka wa mama. So I can see you are good people and we have come to tell you we love you despite you being here. You are Kenyans, you are human beings and we love you the way we love the other people of Kenya. Na kwa hivyo nimeambiwa challenges iko hapa, nimeambiwa mattress hakuna, si ndio? Blanket hakuna. So mimi nikasema vile nimefika hapa
Na mimi hiyo maneno ya kulala kwa chini bila mattress mimi naielewa. Naelewa sana. Ile siku alikuwa ananiweka pale, kuna mattress hakuna nini, tutangangana na simiti. Kwa hivyo nimekuja na mattress 1000. Na nimekuja na blanketi 1000. And I am going to bring more. Ni vile kulikuwa wakati ya Christmas, most of my friends walikuwa wameenda, nitatafuta zingine. I'll make sure that kila inmate hapa ako na mattress, ako na blanketi. At least